Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Kama wewe ni mdau wa michezo, basi upo sehemu sahihi kwa habari kemkem za kimichezo, kuanzia matokeo ya ligi mbalimbali, msimamo wa ligi mbalimbali, pia matukio ya msingi kama wafungaji wa mabao, wachezaji waliocheza lafu hatari zilizopelekea kadi nyekundu, matokeo yote ya msingi kuanzia ligi kubwa kabisa duniani, ligi kama ya Uingereza mpaka ligi za hapa Afrika. Hii yote ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile akipendacho. Cha msingi ni kuwa karibu na sisi ili usipitwe na tukio lolote. Cha kufanya, bonyeza kengele ili uwe wa kwanza. Pia jisajili kabisa ndani ya Chal TV bure kabisa kwa kusubscribe au kubonyeza maandishi mekundu. Huo ndo ujumbe wangu kwa leo. Karibu tena, enjoy Chal TV.